matters. Our very own reporter Shadra Kareria on our daily segment of Your Opinion Matters. Our very own Shadra Kareria interacted with people on the 100 days of President William Ruto in office. Here's what they had to say. Sasa kulingana na mimi na maoni yangu hajatimiza mingi. Kama chakula za iko juu, kila kitu iko juu, mafuta iko juu. Sasa hata sisi tuko na shida. Hey. Kwa siku 100 za Ruto kazini hakuna ahadi ambayo ametimiza kwa ukweli. Kwa sababu ile ahadi angefaa timize ya kutimiza, kile amefanya ni kutuletea mikopo za Asolas Fund, ambapo hizi Asolas Funds bado tuna ni kulipa, tunalipia, tunadai tusipolipa tutashikwa. Sasa hiyo tu ndio naona tofauti aliyofanya kukangu tumchague uongozi wake. Tuseme hivi, tumpatie time kwanza, na sasa tumeongeza siku zingine 100 tena tuone namna gani. Asolas Fund ikawa shilingi 500 kwa kila mwananchi, ambapo ilikuwa pesa ya chini na ilikuwa duni sana kwa sikwetu si kama wananchi wa Kenya. Tunatarajia kwamba akiangalia ama akiangalia akitosha ushuru na kutosha, aweze kuwatenga pesa ambayo watapatia wananchi wa Kenya, ili kila mwananchi awe na ile kitu anaweza fanya na biashara yake. Rais ametusaidia sana. Mimi hata nilikuwa nakaa hivi natafuta, unajua alisema si atapea kila mtu na kiwango yake. Kama uko juu na ile vitu unapata atakupatia kwa kiwango. Akasema hata wale wana kazi atawapatia. Kama mimi alinipatia shilingi 500 na nikaona hiyo 500 alinisaidia, kwa sababu hata nilikuwa na 1000 nalipa nyumba 1500. Akaniongezea 500 nikalipa nyumba. Sisi mwanadamu tunaweza ona kama amekosea, lakini hajakosea. Unajua kwa ni kwa nini? Ukitumia your common sense, mambo ya ofisi na kusetro na iliwacho saigine na madeni nyingi, iliwacho sijui na mambo nyingi ya kufanywa kama hii kujengwa kwa manyumba hii inaitwa boma yangu. Hiyo itatiki munda. Kwa hivyo we just cool down a setro ndio aendelee. It is exactly 100 days after President William Ruto became the president, and the residents here said that William Ruto would have performed better if added more days. Reporting for Look Up TV from the capital city of Kenya, Nairobi, my name is Shadrack Kareria.